ibada ya Kiswahili siku ya leo. Kwa jina naitwa Geoffrey Mwisho Karidi. Mwito wa kuabudu unapata kutoka Petro wa Kwanza 4:10. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mungu kama wewe yawe, kuna Mungu kama wewe Baba, wa milele. Kuna Mungu kama wewe Bwana, wa milele. Kuna Mungu kama wewe Bwana, kuna Mungu kama wewe yawe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe Yawe, wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kati ya miungu hakuna Baba kama wewe, kati ya miungu hakuna Shalom kama wewe, kati ya miungu hakuna daktari kama wewe, kwa vile ulivyo mwema. Hakuna aliye kama wewe mfalme. Tunataka ujulikane ya kuwa unaishi Baba, ya kuwa wewe waweza yote ambayo hatuiwezi mfalme. Ni asante Baba, tunakushukuru na tunakuhimidi asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama wewe mfalme, unastahili sifa na utukufu. Thank you Jesus. Naijulikane wewe ni Mungu, naijulikane wewe waweza, naijulikane watenda mambo makuu, naijulikane duniani kote. Sote naijulikane, wewe ni Mungu, naijulikane wewe waweza, naijulikane watenda mambo makuu, naijulikane dunia kote. Tunasema unastahili Baba, hakuna aliye mbele zako mfalme. Unatembea mbele zetu Mungu Baba, kwa vile unastahili sifa.
Ndiyo maana tuko mbele zako miguuni mwako mfalme, tukinyenyekea, tukitafuta uso wako Baba. Hakuna aliye kama wewe mfalme, unastahili sifa na utukufu Baba. Ni asante mfalme, ni asante Baba. Naijulikane, naijulikane, wewe ni Mungu. Naijulikane, naijulikane, wewe waweza. Naijulikane, naijulikane, watenda mambo makuu. Jehova, naijulikane duniani kote. Naijulikane ya kuwa Baba, wewe ni Mungu uliye mkuu. Naijulikane ya kuwa wewe waweza yote ambayo watu hayawawezi mfalme. Tunanyenyekea mbele zako miguuni mwako mfalme, tukitafuta uso wako Baba, tukikutegemea mfalme kwa yote ambayo ungetaka kuifanya na sisi mfalme. Miili yetu tunakupatia wewe mfalme, akili zetu tunakupatia wewe mfalme, familia zetu, makazi yetu yote tunakupatia wewe Baba. Kuwa wa kutenda yale utakayo na sisi mfalme. Tunanyenyekea tukingoja kuelekezwa na wewe. Tunanyenyekea mfalme tukingoja Baba kusikia kutoka kwako. Tunanyosha mikono yetu kupokea kutoka kwako mfalme, tukijua ya kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu. Tunaomba haya tukiamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Nakushukuru Baba siku hii njema umetupatia, tukaja mbele yako kusema asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba katika ibada hii tunapoianzisha na tunapoendelesha Baba. Tukiwa manyumbani, kila mahali tulipo Baba, endelea kutubariki. Na hasa nchi yetu wakati huu tunapopitia dharura hii ya magonjwa tofauti, Baba, tukaomba nguvu zako utupatie tuweze kupigana nayo. Walioko katika serikali, wanaoendesha mipango yote katika nchi hii Baba, tunawakumbuka pia mbele yako, upate kuwa rehemu watoto walioko nyumbani, hata wazee, mababa zao, pamoja na jiminzi mababa. Tunawakabidhi wote, unapoendelea kutubariki, tuendelea kuona mkono wako, fadhili zako, upendo wako, na kila kitu kyote kizuri Baba kitokacho kutoka upande wako, tuendelee kukipokea. Tunasema asante kwa sababu ya juma hili mpya ambalo liko mbele yetu. Endelea kutubariki, tuwe pamoja sasa na wakati wote hadi mwisho. Mama, hawa tunaomba kwa mafupi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sote tunasema amina. Tuendelee na sala la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehea waliotukosea. Usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe mauvuni. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Naitwa Kristo Hamaina, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Somo letu la kwanza tunalipata kutoka kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27, Danieli 1:8 na Danieli 3:28. Tunaanza. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaasho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Daniel 1:8. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoachi ampe ruhusa asijitie unajisi. Daniel 3:28. Nebukadnezaro akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Chadrak na Meshek na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake walio tumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Somo la pili litatoka kitabu cha Mtakatifu Luka 16 kuanzia mstari wa 10-13. Nitaendelea na Wakorintho wa Kwanza sura ya 4:2. Anayewasomea ni Michael Mwathe. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Tunaanza. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi, kama nyinyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Taendelea kitabu cha Wakorintho wa Kwanza sura ya 4:2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekanaye kuwa mwaminifu. Mwisho wa somo. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna, kwa huduma Anaita, zawadi atatoa. Nipo Bwana nitume, kama huwezi safari kwenda nchi za mbali, pana watu karibuni wasiojua Yesu. Kama huwezi malaika waweza kutangaza upendo wa Mwokozi, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni ukiwa
kweli, tupo Bwana, tutume sisi, kazi ndogo, kazi kubwa, kazi yoyote ile. Tuwezeshe kukufuata, tuwezeshe kufanya mapenzi yako, tuwezeshe hata wakati mambo ni magumu, kufanya yote kwa mapenzi yako na kukutazama wewe. Tuchukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Nena nasi Bwana, nena na nafsi zetu, tutie nguvu yako. Na katika hali zetu zote, tusaidie tuwe wana wako. Katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru kuwa pamoja nanyi, nawe siku hii ya leo. Na twashukuru ya kwamba Mungu yupo nasi. Mimi mfanyi kazi pamoja nanyi ni Reverend John, binti ya Gikandi na Wangoi Kubai. Na Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Mada yetu siku hii ya leo ni jukumu la uwakili. Jukumu la uwakili. Mandate for stewardship. Tulisomewa Mwito wa Kuabudu, Petro wa Kwanza, 4 mstari wa 10. Somo la Kwanza tukatoa kwenye Mwanzo 1, mlango wa Kwanza, 26 hadi 27, na Danieli 1, mstari wa 8, na Danieli 3, mstari wa 28. Somo la pili, tukatoa kwenye kitabu cha Luka, 16, mstari wa 10 hadi 13, na waraka wa Kwanza wa Wakorintho, 4, mstari wa 2. Jukumu la uwakili. Jukumu la uwakili. Na tumeimba, sauti ni yake Bwana. Na anatuita, tufanye kazi karibu na mbali pahali popote tulipo. Tuna jukumu la uwakili. Katika mambo mengi, tutajifunza na tumejifunza, lakini kwa leo, nataka tunene ama tusemezane mambo saba. Jambo la kwanza, tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26 hadi 27 tunaona hivyo. Kwa hivyo wewe si kujifanana tu, kuna yale mambo yako umepewa na yamefanana na ya Mungu. Jambo la pili, amua kama Danieli vile aliamua. Na tumeona katika Danieli 1 mlango wa Kwanza mstari wa 8 ati hata jichanganisha, hata fanya mambo ambayo yatafanya Mungu wake asiwe amefurahi. Na tumeona hayo kweli kweli. Danieli aliazimu moyoni mwake kwa kuwa hata jitia unajisi. Na aliamua kabisa vile vile. Kwanza hata sisi tunafaa tuamue hatutajitia kujichanganya
ama kufanya mambo ambayo hayatafurahisha Mungu. Jambo la tatu, lazima tuweke tumaini letu kwa Bwana. Tuweke tumaini letu kwa Mungu wetu. Afadhali yote yapotee, lakini usiwe waku abudu ama wakutumikia miungu mingine isipokuwa Mungu wako mwenyewe haswa. Danieli 3:28. Waliamua, walisema hata kama ni kufariki ni sawa, lakini hatutaabudu ama kutumikia Mungu mwingine. Jambo la nne, kuwa mwaminifu. Kuwa mtu wa ukweli, mtu wa kusimama imara kwa mambo yale madogo na mambo yale makubwa. Luka 16:10-12 tunaona hivyo. Jambo la tano, kuwa mwaminifu kwa yale ambayo ni ya mwingine ama ni ya wengine, ili upewe yako. Luka 16:12. Usimpokonye mtu yake, usichukue ya mtu mwingine. Kama mke ama mume si wako, heshimu ndoa ya mtu mwingine. Kama biashara si yako, heshimu mali ya watu wengine, nawe utapewa yako. Jambo la sita, jua wewe unamfanyia nani kazi, ama wewe ni mtumishi wa nani. Hakuna yeyote anaweza kuwa anafanyia wawili wakubwa wake kazi. Utaegemea upande mmoja ama ule mwingine. Kama wewe unamtumikia Bwana, fanyia Mungu huyu kazi. Usikue mguu mmoja uko kwa Bwana, mguu mwingine uko kwa mali ama vitu vya dunia. Usijichanganye. Atakupea ile ni yako huku duniani pia. Lakini lazima umtumikie Mungu vilivyo. Luka 16:13. Jambo la saba, lazima uwe na uwakili mzuri au mwema. Lazima uwe uwakili wako uonekane ukiwa na utakatifu na uaminifu, kwa kuwa umepokea jambo fulani, lazima utumie kwa njia inayofaa. Tukisoma Wakorintho wa Kwanza 4:2, tunaambiwa lazima wale wana uwakili wakuwe na uaminifu. Na katika Petro wa Kwanza 4:10, mwito wetu wa kuabudu, tuliambiwa kwa kila mmoja wetu amepokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Bwana. Neema ni mbalimbali. Hutapewa yangu, sitapewa yako, lakini kuwa wakili mwema.
kuwa wakili mwema. Jambo hili, maisha haya, si yako, ni kupewa, umepewa. Tumia vilivyo. Kuna mtoto aliyekuwa pahali watu walikuwa wanapenda sana kujitambua kulingana na wewe ni wanani, una nini, mambo kama hayo. Na yeye haswa hata hakuwa anajua babake mzazi ni nani. Na jambo hilo lilikuwa linamtia shida akifikiria hata ajui familia yake vizuri. Siku moja wakiwa kanisani jambo hilo akaulizwa, na wewe ni wanani? Akanyamaza. Mchungaji, twashukuru kwa alikuwa amepewa hekima, akamwambia, najua wewe ni wanani. Baba yako ni Mungu mkuu. Baba yako ni Mungu wa binguni. Huyo mtoto alisema jambo hilo lilimtia nguvu na likamwezesha kuendelea na maisha. Alijua hakujalishi wewe ni nani, kunajalisha zaidi wewe ni wa nani. Unaweza kosa mzazi, unaweza kosa mali, lakini mambo ya Mungu hayajulikani, na Mungu yupo. Kwa hivyo tukumbuke mambo haya saba. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunafaa tuamue kukaa kwa njia ambayo haitakuwa ya kujichanganya, na njia ambayo itafurahisha Mungu. Hiyo ni pili. Tatu, tegemea Mwokozi. Afadhali upoteze yote lakini usinamilie na kuabudu na kutumikia miungu mingine. Namba hiyo ni ya tatu. Ya nne, kuwa mwaminifu na wa ukweli katika mambo yote madogo na makubwa. Tano, kuwa mwaminifu kwa mambo ya wengine na utapewa yako. Sita, jua wewe unamtumikia nani. Saba, kuwa wakili mwema, mwaminifu na utumie kila kitu kwa njia inayofaa kwa neema hiyo mbalimbali. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu pahali popote muendapo, mnapotimiza na kufanya jukumu lenu la uwakili, mfanye mapenzi ya Bwana, amuongoze, amlinde, amuhifadhi, na amtie nguvu, mkijua ya kwamba kusudi lake litafanyika duniani siku zote na hata binguni. Na muwe wa kufanywa wema, waaminifu, wa kutakaswa kwa damu ya Mwana Kondoo, na kuishi milele kwa unyenyekevu na kufanya mapenzi yake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.